Swahili Gospel TV, oh, utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, oh, utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, oh, utasikiliza zitoka Mbeya. Viazi vina roho gani? Hivi viazi, viazi toka Mbeya. Viazi vina roho gani? Twapokea wajuku wasio na baba. Kisa ni nini vililiwa viazi? Hivi viazi vinavyoliwa kwa vijiti. Hivi viazi vina roho gani? Shule za sekondari, walimu wanalia. Watoto wa kike, masomo yameshuka. Wanawaza nini? Wanawaza viazi. Viazi toka Mbeya vina roho gani? Uwimbo kwenye YouTube mheshimiwa. Kitu ambacho nafikiri watu wengi hawajakifahamu ya kwamba kwenye Biblia kuna andiko linalosema imani huja kwa kusikia. Moja ya uharibifu mkubwa ambao unafanyika na serikali sijui kama inafuatilia ni mfumo ambao tunaruhusu wanamuziki ambao wanapeleka ujumbe wao wakiwa na uharibifu nyuma yake. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, ninafahamu nguvu ya muziki. Huu wimbo niliowaambia nimeimba wimbo viazi kutoka Mbeya, nimewahi kushuhudia watu wengi wanapousikiliza, hasa vijana, kwa sababu nilijitahidi sana kumshauri binti ambaye yuko sekondari ya kwamba hicho kitu kinachoitwa chipsi mwanangu ni viazi. Kuna watu wengi sana, mabinti wengi sana ambao wamekuwa wakibadilika, tena wakija wanalia wakitubu uovu waliofanya. Sasa wanajiuliza, wakati mwingine nikiwa nimepanda basi naona wanamuziki wanavyoimba katika hali ya udhalilishaji na kukosa maadili katika nchi yetu ya Tanzania, na ninajiuliza ya kwamba haya mauchafu ni nani anayaruhusu? Leo tuna wanamuziki anaweza akawa anaimba, anapigwa picha, anavuta kitu kinatoa moshi. Maana yake huyu anatangaza kitu. Na watoto wetu wanafuatilia hivi vitu, na tunaachia tu, tunapoongelea juu ya ukahaba na vitu vingi vinavyofanyika, maana yake kuna chanzo chake. Swali lingine ambalo nimekuwa najiuliza, wazazi wengi tunapenda kusema watoto wa siku hizi. Huyu siku hizi ni nani? Na watoto wake wako wapi? Tumkusanyie watoto wake tumpelekee huyu siku hizi. Hii lugha nafikiri watu wote tulishawahi kuisikia, si ndio? Watoto wa siku hizi hawana adabu. Huyu siku hizi ni nani anayetuzalia watoto? Unakuja kugundua ya kwamba tunakwepa wajibu wetu kama wazazi. Kwa manake tatizo halijaanzia kwa watoto wetu. Tatizo limeanzia kwetu. Kama watoto, mfano kwenye hapa kwenye karatasi sehemu ya nne, mmetuomba kuwatumia viongozi wa dini zote na kuwaomba suala la ukatili wa kijinsia iwe ni moja ya mahubiri yao katika maeneo ya kuabudia. Kwa upande wetu sisi kama viongozi wa dini, watu wetu wanaokuja kwenye nyumba za ibada wengi, wezi hasa wale waliojengwa kwenye misingi ya ibada, huwezi kuwakuta kwenye hayo makundi. Mimi nilikuwa naomba tu serikali itie msukumo mkubwa zaidi kuwahamasisha wananchi na wazazi pamoja na watoto kwenda kwenye nyumba za ibada, kwa sababu
hata mimi kabla sijawekeza sana kwenda kwenye nyumba za ibada, nikutaja nimeanza kuharibika nikiwa kijana mdogo. Lakini nilipokwenda kwenye nyumba ya ibada, nilipofundishwa, kwa sababu hili jambo linaanzia rohoni, ikanibadilisha kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia serikali itie msisitizo kuwasukuma watu na raia kwenda kwenye nyumba za nini? Za ibada. Kwa sababu jambo hili kule kwenye nyumba za ibada tunaanza kujengwa kutokea rohoni. Lakini pia kufuatiliwe juu ya muziki, wanamuziki wanahamasisha sana uharibifu wa tabia kwa watoto wetu na kwa vijana wetu. Swahili Gospel TV yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo. Utasikiliza